Gen Z walianza hii kitu mzuri sana. Gen Z na washukuru sana. Mpaka raisi akasikia wito wenu, akatimiza zile vitu zenye mlikuwa mnataka, akafuta cabinet yote. Mambo ikakuwa sawa, mkafurahi. Lakini iko chembe chembe na vidudu fulani imeingilia hii kitu. Na tunawaona kwa umbali kwenye 18. Mmeingilia hii kitu, mmegeuza hii kitu, imekuwa siasa, mnataka ku overthrow government ya Ruto. Haitawezekana, acha niwaambie, haitawezekana. Kipindi baba anaandamana, mkasema baba ni mganga. Baba katulia, mkasema baba aende Bondo. Baba merudi kwa serikali, tena sahi tena mmegeuza. Mnasema baba awachane na Ruto, Ruto asukume sanga yake. Asukume sanga yake gani? Kwani nyinyi mnataka serikali kimbie namna gani? Mnataka tukue kama Liberia? Wacheni ujinga bwana. Hii mambo yenyewe mnakuja kutuletea hapa ya ufala, mnaambia serikali sijui nini, mnawatishatishia. Hiyo ni ufala ya hali ya juu. Gen Z, you succeeded your thing na mkafuta cabinet yote. Hawa watu wenye wanaingilia hii kitu yenu saa hii wanataka kuleta coup. Wanataka kutoa rais. Na itawaletea shida nyinyi. Nyinyi ni watoto wadogo, hamjui chochote. Nyinyi ni watoto kierere, ingine imeingia tu kwa sababu mko na masimu kwa mkono inawapeleka mbio. But let me tell you, Ruto anataka inchi iendelee mbele. Na ukiona imefika kiwango, William Ruto amefika kiwango, rais anashika mkono ya Raila na mwambia kuja unisaidie. Kwa sababu Raila anataka kuwa AU. Ruto sio mjinga. Na amefuta wajinga wote wenye mlikuwa mnasema hawatarudi. Hao watu wameenda wote, na mnaenda kuwekea watu wazuri. Kenya iendelee mbele. Nyinyi kila siku mtakuwa mnaandamana na kuna maendeleo. Ona, angalia kama mtu kama Kalonzo. Kalonzo amechanganyikiwa. Anataka kudandia za Azimio. Anajifanya sasa hiyo ndio chama yake. Anapinga baba. Na baba anajaribu kumuonesha njia. Kalonzo, wewe rudi bwana kwa chama yako, wa waipo yenye haijulikani bwana. Wacha kutusumbua. Kwanza hata Omar alikuambia live, you will never be president of Kenya. Forget it. Kwenda huko. Nataka kuongea na mtu mmoja, watu wawili. Former president Uhuru Muigai Kenyatta. Ulielewana na Ruto, ndugu yangu. Yako 10 yangu 10. Saa hii, yes. Unataka kugeusha serikali ya William Samoei Ruto. Haiwezekani, my friend. Haiwezekani, bwana. Kalonzo, wacha hiyo chembe-chembe yako ya spino toka huko kombani huko. Wewe kama baba amesema hii, lazima tufuate hii. Kama uweze ungana na Raila, Kalonzo, msiye kapaki, wap things and go. Rudi, you know nothing. Rudi kwa chama yako ya waipa. Enda rudi kwa chama yako. Angalia, na watu. Angalia ukambani vile mekauka, hata kuna kitu na bado unapiga mdomo. Atutaki ujinga. Perekea hile watu maji. Wala watu kwanza wanataka maji deadly. Atutaki ujinga. Kalonzo, wachana na Raila Mulodinga. Fanye kazi na William Samoei Ruto. Baba amependa amani. Baba ni mtu wa amani. Anapigania wa Kenya. Wacha Raila pigania wa Kenya vile wanapigania wa Kenya. Wa Kenya uwe na amani. Majenzin uwe pole pole. Dunia ni kidogo, tuwe pole pole, haraka tuachane nayo. Tuwe pole pole.